Stella Mengele unane mwini mwene mwono kuma ukambo witu wa mbadhi siya kumukumia na kumutea ngai no mwekati wa aini ala masakwe tuena ala meitha maitu mbuiza diurina mashuja celebrations na nishere ila siku itha vaye counter ya kwale na emu thenani wa wachumwa uno yana nukwona permanent presidential music commission ni ya wiki ya naili la post inova yendi ni wa Facebook page yo na ni post ila ekwasio quote and quote permanent presidential music commission presents Stella Mengele for Mashuja Day 2024 celebrations in Kwale County. She is among the talented creatives scheduled to perform at the national celebrations on 28th October 2024 live from Kwale Stadium. So isu niyo update ila tuwa wikia na ukwata ya that Stella Mengele nukwitha kati wa aini alama sa kuitwe kana creatives alama sa kuitwe with ya niwa wikia na uperform dhini wa event isu na ni event yete leto munaona ni event ila pia kwitha ya attend itwe ni anasiasa pia President William Ruto na indi of viongozi na NND ni kenda with yenima wikiana userebite mbuden awa heroes katuwa siye congratulations to Andy wamba inundua present na kusovia imba ino ito ya mukamba to make sure that nituwa tune ni kenda tuwa naunduka wikiana ukuna siendo vaya likana that ena wadhi wake uende na etu dina vandhi ino ito ya Kenya wadhi ula uito kindwa king na video isu saitu nena yina over 1.4 million views. Anyway, thank you for watching and make sure that wende ya na usubscribe dhini wa channel kitu ni kenda with yenitua ndia kuyana over my time by tridiane video ni isu ingi. Bye-bye. I am out.